mingi, sisi ni wakulima wa pale Ndefedhi, tunauliza kwani sisi hatuna haki. Pale hatuonagi wenye ile shamba, sisi tunaonaga tu askari, akiwa ameanzia DCC, Chief, OCS na wakubwa wa GSU. Tunauliza kwani sisi hatuna haki, serikali kwani mko wapi? Simkuja msaidie sisi. Saa hii akina wamama wameshikwa, saa hii kuna mama ameshikwa, saa hivi tunaongea, akona watoto, saa hii wakona siku tano ndani, huyo mtoto wa janyonya. Tunauliza mbona wale walimeshikwa wapelekwe kotini, ni kuhangaishwa tu tunahangaishwa. Kwani serikali inataka aje na sisi? Si tuambie venye inataka na sisi. Kama tutahama hapa juu ya ile shamba, tuambiwe juu sisi hatuoni wenye shamba. Shamba ni ya askari, GSU, Chief na wengine wote. Na sisi tumeumizwa juu hata mwenzetu amevunjwa mguu. Mimi sasa hivi ninaongea nyinyi mbele yenu, nimehakikishiwa nitauawa na huyo karanja wa GSU, na nimesema mbele ya media nikikufa ni karanja na ajue saa hii namna hiyo. Wameshika watu 18 na hao watu hajapelekwa kotini. Kazi yao tu ni kuzungushwa tu mapolisi yote. Walipelekwa Kongoni wakakataliwa, wamepelekwa Naivasha imewakataa. Sasa tumeambiwa wamepelekwa Nairobi. Kweli hiyo ni haki? Hiyo ni haki na watu wastakiwi ni shamba? Hiyo ni haki kweli? Sisi tunaomba bwana rais ukiwa huko juu, sisi tunahangaishwa hapa na hii serikali yako. Hebu tuangalie hiyo maneno huu. Hebu tafadhali angalieni hiyo maneno. Nyinyi mko huko juu. Mashamba ni yetu na tuko na document. Polisi wenye wako hapa almost 50. Na ni Naivasha tu, hakuna askari wengine wanakuja around tu Naivasha. Hakuna askari mwingine anatokaga na huko. So sisi administration ndio inatufinyiria hapa sana. Tunauliza uhuru atusaidie, Ruto asaidie sisi. Tafadhali atusaidie juu sisi tumehangaika. Shamba yetu imewekwa fence, tuko na title, tuko na kila kitu. Tukipea hawa wanasema hiyo ni makaratasi, wanasema kwanza waende wa verify order yenye tulipoa na koti. So tunauliza kweli sisi hatuna haki? Unadhani serikali ya bwana Ruto imesahau wananchi? Ruto aja, Ruto ametusahau. Na angalie sasa hii kuna kina mama, sasa hii hata watoto wakiletwa hapa, kuna mtoto sasa hii yako na siku tano ajanyonya. Kweli Ruto yeye sio mzazi? Huyo mama anafaa apelekwe kotini astakiwe. Akistakiwa tujue kama ni bodi tutaweka apelekea mtoto yake. Sasa hata mtoto analia atujui wako wapi. Nani ana claim hiyo shamba ni yake? Hii shamba wenye wana claim ni maaskari. Juu sisi tuonagi wenyewe. Mtu wa kwanza ni Chief Asef Kongo na mtu wa pili ni Karaja GSU. Juu hata kulingana na venye huaga analiact pale, shamba ni yake. Juu sisi hatuonagi wenyewe, hawa ndio tunaonaga. Aya, huyo mzee alielekea pale, alikuwa na court order. Wakati aliwapea ile order, wakasema hiyo order ni fake, hawaitambui. Tukauliza mbona hamtambui koti? Wakasema hawa wako na pesa, watatumia pesa, si tutumie haki, na hakuna wakati tutapata hiyo ha. Akapiga huyo mzee na akasema mimi atanipiga risasi. Already hivi mimi naongea na nyinyi, nikikufa ni karanja wa GSU. Hata leo tu utalala kwa manyumba, tutalala mstuni. Everyone atambui, anatoa kila mtu mpaka kwa nyumba. Kama mimi sasa hivi tunaongea na nyinyi, baba yangu hayuko huku, mandugu zangu wote wameenda, mimi tu ndio nimebaki hapa kwa sababu niko na ng'ombe, niko na kuku. Lakini ile shida iko wakikuja, mpaka mama wakimpata wanamshika mpaka matiti na kumrusharushanisha huko, hata wana hata heshima. Tunaomba hii serikali kweni tuichague itumalize. Kuna mwingine atakuwa ni message niko nayo kwa rais. Ile message naweza tumia na Gachagua pia. Ile message naweza watumia ni wakuja waangalie Naivasha na macho yote mbili, kwa sababu administration ya Naivasha ndiye huwa tu inatukalia. Juu hata hao walishikwa, walikuwa waende jana kotini wakustakiwa, tukafuatilia, tukaambiwa tufuate watu 18, tukaambiwa tuwafuate Nairobi. Sasa tunashindwa, tutakuwa tukishikwa hapa kwetu tunapelekwa Nairobi? Jameni, lakini unaweza tueleza mbona tunaona mnatembea na silaha? Lazima ubebe na lazima utembee na silaha yako, kwa sababu hata huyu mtu akikukuta akushiki kwa amani, anakuja kama amekupiga. Na sisi kulingana na venye tunatabua katiba yetu, unafaa ushikwe upelekwe ndani ustakiwe. Sasa hawa watumie hiyo process ni kutupiga na kututishia kutuua. Kwa majina naitwa Kamau. Na mimi mwenyewe hata nashangaa kaa ni Mkenya, kwa sababu mimi naona kaa si Mkenya, kwa sababu hata venye mnatuona hapa si ati sisi wenyewe ndio tunafikia shamba peke yetu. Wengine wamelala kwa mandizi saizi, wengine hawapatikani, wengine hata hatujui wako wapi. Shida ni hao maskari wanatutembelea hadi kwa nyumba usiku, wanakuja wanapiga mtu, wanashika wengine, wanawapeleka sijui wapi, wanakataliwa na koti, tena wanapelekwa sijui Nairobi, maana tunasikia nini? Sasa sisi wenyewe tunajiuliza, sisi wenyewe ni wa Kenya kweli? Kweni haki yetu iko wapi? Tulipo Kenya
Hii mwaka tumeplan kulima kwa sababu kitu ya kwanza, shamba lenyewe tuko na title deed, tuko na search, tuko na kila kitu. Lakini sasa hii shamba wenye wanatukuta sasa hawa maskari wanakuja wanasema ya kwamba ati hii shamba ati ni yao, masemi ni yao ama semi ni nani, wanatoa wanakuja wanafuruga watu, wanapiga watu, wanavunja watu miguu, wanadhulumu raia. Sasa tunashangaa kweli tutakaa hivi kweli? Hapa ni Kenya kweli? Mimi hata sijui kati hapa Kenya. Sio Kenya. Mimi sijui kati kwa Kenya. Mimi sio Kenya, hatuna amani. Mimi sijui kati kwa Kenya. Hatuna amani area. Je, ni hivi? Acheni kukaa pande moja. Sasa hawa mama wana. Je, imetie hera ya Kenya? Tuleke hiyo na nyamuno na tatu ike. Kabisa. Sasa Kenya iko kulingana na venye tumeangalia na venye tumeona. Huku tumeishi, tumezaliwa huku, tumelelewa huku. Sisi wenyewe ni wakaaji wa huku. Mahali imefikia saizi hatujai fika mahali kama hapo, kwa sababu haiwezekani ati polisi kutoka mkubwa wake wanakuja wamepangana hivyo mpaka chief mpaka kila kitu. Venye hii mambo yote inafanyika, hao ndio wako after behind hiyo story yote. So tunashangaa kweli sisi haki yetu iko wapi kama wa Kenya? Haki yetu iko wapi? Message kwa DP Gachagua. Na ningemuomba hivi, angalie tu na jue hawa watu wake wenye wako chini yake, kwa sababu hao wote ndio wanafanya mambo zenye wanafanya, wanakuja wanatumia ufisadi, wanakuja kuchukua mali ya raia kwa kifua. Unajua kuna kitu kingine, kuna kitu inaitangwa haki. Kama huyo mtu angekuja akwambie ndio haya makaratasi ndio hii title deed ndio hii nini, ungemuondokea rahisi. Lakini sasa sisi wenyewe tuko na hizo makaratasi, lakini hata ukimpelekea court order hivi anakuambia hiyo ni karatasi, hatambui karatasi. Ukimueleza ya kwamba tumeenda kotini na tumestaki na tumesema nini, anakuambia hao hawatumiki hiyo koti, kuna kwenye wanatoanga hoda zao. Sio tunashangaa kwani hizi Kenya ni mbili? Mimi naitwa Joshua Mandelelo Manasi. Na mimi ni mmoja ambao tulipewa hili shamba. Wakati tulipewa, tunasikia tena shamba limeingia kwa serikali. Tunashindwa ni nani alirudisha shamba kwa serikali na shamba hili. Kwa sababu shamba lote katika ekari ni ekari 2,504. Sasa tunashindwa hii ilirudi na mna gani? Tena inaanza kugawanyishwa. Uko na kama eka ngapi hapo? Uko na shamba kiasi gani hapo? Hapo niko na 2.5. Eh. Labda ulichukua mwaka gani? Ndio kufanya nini? Hapa wakati huo tulikuwa tunafanya kazi ya nini? Tulikuwa tunikilima na tukifanya nini tujenge. Kwa hivyo sasa tunaomba serikali itusaidie sana. Kwa huyu mtu alipeana hiyo shamba ikarudi kwa serikali, tuwe tukijua alipeana namna gani. Na umekuja huku mwaka gani? Mimi nilikuja hapa mwaka wa 1957. Ikianzilishwa mimi bado niko. Sasa uko na miaka ngapi? Sasa tunaweza kusabu iko zaidi ya 87 mwaka yangu. Shule. Aya, shule imechukuliwa. Aya, hospitali imechukuliwa. Hata sisi tunashindwa tutatokea wapi? Na tutakaa namna gani? Kwa hivyo naomba serikali itutafutie huyu mtu ambao alipeana shamba. Atukaishe pamoja. Asante. Jogu, na nataka kusema hivi, shamba yetu tumenyang'anywa. Na tunanyang'anywa na jina ya kwamba ni rais amechukua shamba yetu. Shamba yetu inasemekana ni Ruto ametunyang'anya. Na tunataka Ruto wewe mwenyewe ajitokeze aseme shamba si yake. Na kama ni yake aseme ni yake na alipata namna gani. Maaskari wa GSU wenyewe wanatuambia wanalida kwa sababu hao ndio huwa wanapewa kazi ya kulinda mali ya rais. Ruto amechukua shamba yetu na tunataka irudi. Manake tuko na documents na hatujamuuzia na hatujapea yeye. Wamekuja wakachukua shamba yetu. Zaidi ya hayo tumetangaziwa kafyu hapa Dabibi. Watu wenye wanaidaga ile shamba ambao ni wamiliki wao na wanaifuata, tumekuwa marked. Ukiongea saa hivi kwako huwezi lala. Hao watu wote unaona hapa hawalali kwa nyumba. Wote wanalala nje. Na kwa sababu tumewekewa kafyu na haijakuwa registered, Dabibi yote imekuwa a state of emergency, imetangazwa hapa. Hakuna mtu anatoka nje, hakuna mtu anaenda mahali. Saa hii hata tunaongea hivi askari wamejaa humu kila mahali. Na shamba ni yetu na hatutaiacha. Sasa tumesema Ruto mwenyewe akuje atuambie ni yake namna gani.
na wenye wanachukua shamba kama si yake akataze wenye wanachukua shamba yetu kwa jina lake. Ni hayo tu kidogo swali mwisho. Mimi kama jamii ya Mutembei unataka regret kuchagua Rais Ruto? Tuna regret sana sana kwa sababu tunaona wakati tulikuwa na Uhuru na tulikuwa na Kibaki ile shamba bado tulikuwa tulikuwa ni yetu, na wakati Ruto aliingia mambo ikabadilika na tukakuja tukaambiwa hatukufichwa, tukaambiwa na administration ya hapa DODC chief sasa shamba ni si yenu, imeenda na wakubwa wakiongozwa na rais mwenyewe. Mtu akisema labda imefika imerudi kama enzi ya Rais Moi, unadhani kuna hiyo ndio maybe message gani kwa rais na dipiga shago kwa sababu yeye ndio? Mimi ninasema hivi, message yangu kwa Ruto na Gachagua, deputy and president na deputy wake wajitokeze kimasomaso waseme vile wanahusiana na hii shamba, manake tunaambiwa Ruto mwenyewe ndiye ameichukua. Kwa majina naitwa Anthony. Niko na masikitiko sana. Juu sasa saa hii nimekuja asubuhi. Jioni nilipigwa simu ati maskari wamejaa kwangu, wanataka bibi yangu juu aliongea. Hata saa hii sasa niko na masikitiko pia. Juu sasa saa hii nimeonekana kwa kamera. Wataenda wa mark wakuje watuchukue, wakikumaa kwa kamera unaenda unachukuliwa. Sasa swali langu ni je, watu wataishi namna gani bila amani kama serikali yenyewe haitumii haki? Ni nani sisi tuko nyuma yake tutafuata atupe haki? Sisi ni wana Kenya. Tunafaa serikali iti court order. Hakuna wenye wanatisa hii court order, tuko na kila kitu stakabadhi zetu. Lakini sasa tunaambiwa shamba iko mikononi mwa serikali, hatuoni watu wengine tunapigana na hao juu. Kila mtu anafaa kukuja na stakabadhi kama venye tunakuja nazo, lakini sasa hatuna amani. Tunauliza Kenya iko wapi, inaelekea wapi? Mimi niko na bibi na watoto wawili, na sasa hii bibi yangu hawezi akalala kwa nyumba. Ndio iko tioda yao yetu, na hawataki kuisikia. Mkienda kuwaonyesha wanasema hii ni karatasi ni fake. Tunauliza hiyo yao mzuri. Hiyo ya chuma iko wapi, walete tuone. Ujalala kwa nyumba siku ngapi? Mimi sijalala kwa nyumba kwa wiki moja. Hata saa hii wengine wanatolewa mpaka kwa kazi, ukienda kazi unafuatwa mpaka huko kazini. Wamepotezea mpaka watu makazi zao. Saa hii sasa tuko na hamaki sana na masitikiko mengi sisi kama wananchi wa Dabibi Gadondia. Mimi kwa majina yangu mnanijua. Na mimi sina uoga nikisimama hapa mbele yenu sababu tuna hofu kusimama ni karibu na mic, sababu ukionekana tu kwa media hivi unaanza kufuatwa mpaka kwa manyumbani. Na totire tigira riu tondole ule tuona Kiswahili, sababu sasa tukiogopa tusiongea kwa media tutafaidikia wapi? Sasa tumeonelea afadhali tujitokeze, wakitufuata watufuate tu. Sababu ukionekana hivi unamakiwa, unakutwa kwa nyumba usiku. Kama saa hii wamenipata nikiwa nilikuwa nimekaa na pale, wakakuja mpaka kwa boma. Wakaniuliza, "Huyo ni mwanaume amepita?" Nikamwambia hapana. Wakaniambia, "Uambie wanaume wote wahame wapi?" Gadondia. Mabwana zetu wakihama tutaachiwa kina nani? Na haki yetu ni ile shamba, sababu tunasema ile shamba ni yetu. Wanasema hiyo shamba si yetu, ni yao. Na mwenyewe shamba ajitokeze. Sasa tunashindwa, sisi wenyewe tunajitokeza. Tukipeleka nini zetu huko hawataki kutusikia. Wanatufuruga. Kama sasa wamejaa huku kwa jiji. Kila mahali ukitembea mpaka unashindwa, mpaka kupikia watoto wetu ni shida sababu ya hawa maskari. Sasa tunashindwa tutafaidika aje? Mimi nauliza tu Bwana Gachagua na president wakuje watusaidie, sababu hii shida imekuwa too much. Kila asubuhi, kila kucha, kila usiku hatufanyi nini? Hatuna amani. Mama, tumesikia leo watoto wenu wajaenda shule, ni kweli? Wengi wako manyumbani sasa, wana hofu sasa wakienda, waache watoto wakienda, watu waache manyumbani, watakuta kama mama zao hawako. Kama wengine hapa, mtoto mmoja sasa alipelekwa mpaka nini? Kongoni. Mamake katoto kadogo kakapelekwa hapo ili mamake akanyonyeshe, na akiulizwa ni kwa nini angefaa amchukua mpeleke kotini, hapelekwi, haonekani, hajulikani kwenye yako. Hiyo ndio haki kweli? Hiyo ni haki? Yes!
majina ni Edward Maina. Leo tuko hapa katika shamba letu 1695. Na ya kuchagasa ni kwamba hii shamba kuna oda ilitoka tarehe 28. Kama vile mliona askari wamejaa hapa. Kitu ya kwanza kama wakaaji wa hapa na wazazi wa hii shule mnaona hapa, imekuwa grabbed, hospitali, hiyo makanisa, na tukaona sasa hatutavumilia tena. Sasa tumeamuru kuanzia leo kesho hakuna shule. Hakuna shule iko dabibi. Hii dabibi hii shule mnaona hapa, wazazi wote wameamua hakuna mtoto kuanzia kesho ataingia ile shule. Na isikike na ieleweke. Kabla watoto waingie pale, tunataka CS wa RANS na committee kutoka parliament ya RANS na director wa safia wakuje hapa ili tuone mpaka 1695 imepitia wapi. Hiyo ingine ya pili, tunataka timu ya security ya parliament Kidiki mwenyewe akuje hapa ndio tujue hii security iko imeletwa hapa. Nyi mmejionea askari hapa na ni mchana, mmeona askari huko kwa shule, mtoto hawezi soma sababu askari amesimama pale na buduki. Jameni, sasa tukaona hatutavumilia tena. Sasa kitu tumeamuru, watoto ni wetu, sijui sasa kama tutapigwa kwa sababu tumesema ni lazima tu withdraw watoto watoke shule. Mwenye kugrab shule ndio tujue shule kama ni academy ama ni public hospitali, tujue kama ni ya mtu binafsi ama hiyo hospitali ni yetu, ili tujue mwenye kushukua ishaba alitoa na alitoa wapi. Hiyo ingine ni kuwa hapa kwetu saa hii tagu kutolewe order, wale watu wameshikwa hapa ni watu 16. Watu 16 sasa hakuna mtu anapelekwa na hapa Naivasha. Ukishikwa ni Nairobi, ukishikwa ni Nairobi. Kwani hapa Naivasha hakuna court? Ama ni sababu ilitoa order ya kushika askari asiingie hapa? Kwa hivyo tunaona kitu ya kwanza kuna madharau inaendelea, na tulisema kama askari sababu hatujaona mtu mwingine yule ana claim hii shamba. Na nilisema mara hiyo ingine na watu hapa wanajua ile vita iko ni baina yetu na serikali, sababu kama kuna uhakika kuna mtu mwingine ana claim hii shamba angejitokeza wasi wasi. Sisi tumeamini na kutoa makaratasi yetu, naye yule ajiamini na kutoa makaratasi yake. Kwani huyu ni nani anakuwa ati askari wote? Sasa mkiangalia hapa, huyu bwenyenye yako hapa hatutaki kumtaja majina. Ameletewa askari wa stock theft, ameletewa GSU, ameletewa AP, ameletewa hata KWS wako hapa. Nini wanashuga hapa? Nini sasa wanaangalia hapa? Sasa ukiangalia vile kasi wanafanya hapa, sijui kama hawaelewi order. Sasa tumeamuru na tumesema kuanzia sasa hatutaki vita na mtu, lakini tunataka boundary yetu ije iabiwe in 1695. Ndio sasa wakifuka hiyo mpaka tujue ni nani amefuka mpaka wa mwingine. Ya pili, tugeomba hii serikali na tumeridhia Kidiki mara nyingi sana, lakini yeye hatusikii. Sahii mmetebea kila askari amesimama kwa boma ambaye manajua kuna kijana ako mahali pale. Ni nini vijana wetu wamefanya? Sina megi ya leo, lakini ni kusema na tumesema kuanzia kesho tutakufa wote, tutasikwa wote na tupelekwa Nairobi, tutakufa wote tupelekwa koti Mombasa, tutakufa wote tupelekwa koti sijui Kisumu, lakini shaba yetu hatuachilii. Ule anataka tuachilie, kitu ya kwanza na ile imetukasirisha zaidi ni shule yetu. Iko grabbed. Hata grab shule. Na hiyo tumesimama na tumesema. Kwa hivyo, OCBD Naivasha, DC Naivasha, wajaribu juu chini, watoe makaratasi ile wanatuma hiyo askari nao hapa. Ya kushangaza ni kwamba, na niliuliza juzi, askari saa hii wamelala kwangu nje ya boma yangu, wananilinda kwani nina nini? Sitaki kulindwa mimi. Hapana, sijafika hiyo kiwango ya kulindwa na polisi.
kama wanataka kunishika wanielezee mastaka. Kitu ya kwanza wamekibia sana hapa kushika watu hapa. Tuna OB tulisaki hawa askari vile waliharibu chakula yetu hapa. Hawa hakufanya makosa. Tuna OB ya vile walitesa watu wetu hapa. Hiyo sio makosa na wahesi shughulikia. Tumeandikia kila mtu barua hapa. Hizo OB zetu kwa nini hawapei hizo OB zetu heshima? Tunashidwa ni kwa nini? Hiyo ingine leo hii tumefile kesi ya contempt of court. Tunataka hawa askari kuanzia sasa tujue ni nini wanafanya hapa. Na kama hakuna koti inawaambia wakasikia, sasa na sisi tuelezwe na wale wanasikia. Sasa na sisi kesho na sisi tutatokea na tutakuwa hapa kwa wingi. Kwa hivyo hawa askari msilale askari. Kesho leo mko gari nane na leo ni tarehe ngapi? Ni tarehe 5 sijui 6. Kesho mkuje hapa mkiwa magari mingi. Muogese hizo mko nazo sababu tutakuwa hapa na tutakuwa wengi. Asante sana na Mungu ambariki. Mimi naitwa David Chege Mwangi. Tunauliza.